Karibu tena kwa mara nyingine, na kama ndo unaungana nasi, basi kipindi hewani ni ulimwengu wa Kiislamu. Tupo katika Tabasamu Tafakari. Leo katika Tabasamu Tafakari, mtazamaji, tumekuandalia klipu nzuri kabisa ya bibi huyu anaonekana akiwa anasoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Hem, tumsikilize kisha tutarejea. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal-Qur'an al-Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. نعم، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. Bila shaka mtazamaji wewe mwenyewe umeweza kuwa ni shuhuda, umeweza kusikiliza ni namna gani bibi huyu anavyosoma Qur'ani kwa uzuri kabisa, kwa ufasaha, tena kwa kuzingatia hukumu zile za Qur'ani. Kwa kweli ni jambo ambalo moja kwa moja bila shaka mtazamaji utakuwa umetabasamu. Moja kwa moja jambo kama hili linafurahisha sana, kwa sababu linatia hamasa. Bibi kama huyu umri wake umeenda, lakini namna anavyosoma Qur'ani, inawezekana hata mimi na wewe tukawa hatuwezi kufanya kusoma hivyo. Hivyo basi tutabasamu kutokana na kitendo kama hichi. Lakini upande wa kutafakari nitamwachia Ustadh Maalim aweze kutufunza ama kutafakarisha kutokana na klipu hii. Karibu Ustadh Maalim. Naam, alhamdulillah alhamdu, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ightanim khamsa qabla khamsi, kwamba jishughulishe na mambo matano kabla ya mambo matano. Akasema jambo la kwanza, shababika kabla haramika, jishughulishe na ujana wako kabla ya kufika na utu uzima na uzee. Tumeona kwamba huyu bibi yeye ni mtu mzima, lakini inaonekana katika ujana wake alikuwa akijishughulisha sana na kuutumia ujana wake vizuri, mpaka leo yupo katika hali ya uzee bado yuko katika hali ya kupambana kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inawezekana wewe ni kijana ujishughulishi kabisa na ujana wako kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba shababika kabla haramika, jishughulishe na ujana wako kabla ya uzee wako. Maana yake sasa, ikiwa wewe ni kijana hujashughulika na ujana wako kuanzia sasa kutaka kujua kitabu cha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo hii, alafu yupo bibi kama huyu anakushinda, yani yeye yuko anapambana katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na adhabu kubwa na una maswali ya kwenda una majibu ya kwenda kuyajibu siku ya kiyama. Kwa hivyo jambo la kutafakari ni kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia shababika kabla haramika, jishughulishe na ujana wako kabla ya kufikwa na uzee. Lakini cha kushangaza, wewe leo ni kijana hujashughulika kabisa na ujana wako, bibi huyu anawezaje kukushinda wewe kijana? Jishughulishe. Clip kama hii mimi wakati naitizama, wallahi ilinipa hamasa kubwa sana. Yaani paka nikasema katika nafsi yangu mwenyewe kwamba kwa nini yasiwepo mashindano kama haya ya wazee, ili kuwatia hamasa wale ambao ni wazito ama wavivu katika kujifunza Qur'an. Sasa vijana kama sisi tayib. Lakini jambo la kutafakari inawezekana si kwa vijana tu, hata kama ni watu wazima wapo ambao hawafahamu Qur'an. Wengine inatokana na umri wao, mtu ana umri wa miaka 45, miaka 40, anaona uvivu tayari kwamba yeye kashachelewa, ashamaliza, hawezi kujifunza. Hilo ni jambo ambalo si sawa kabisa na si sahihi. Kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba, hususan mtume, kaanza kujifunza akiwa na umri wa miaka 40. Kaanza kujifunza mpaka kafahamu. Kwa hiyo jambo kama hilo lisikufanye
ukaacha kujifunza kwa sababu unaona wewe umri umeenda hutaki kujishughulisha na kusoma mambo ndio yamekukaa dunia jambo hilo utafakari na jambo hilo litakuwa si sawa sawa kwa hivyo mtazamaji kutokana na klipu hii tabasamu kisha tafakari